nimebeba nyanya na mboga. Wewe ndio umetoka kwa fala mwenzio, si ndio? Hapana. Nimetoka sokoni. Wewe nyinyi mnajifanya nini kama damu, yani nyinyi mnanizunguka mimi. Yaani nyinyi mnanizunguka. Alafu mnacheza kama mchezo fulani hivi cha kujificha. Alafu mnajificha kwenye nyumba yangu. Nangu lakini mimi sielewi chochote. Yaani unajua mbaya sana wewe. Yaani nafika tu mpaka unatoa barua posa hii barua unatolewa. Alafu usemi. Tena mbaya zaidi posa yenyewe na mdogo wangu kabisa wa kuzaliwa naye baba mmoja mama mmoja. Mume wangu mimi sikuelewi. Wewe unaona mimi kama chizi. Sasa hizo unielewe. Au labda ulikuwa unategemea kwamba duniani hapa kila mmoja ana akili kama zenu. Kila mtu ana roho kama yenu. Hapana. Kuna watu wengine huwa wanajielewa katika maisha yao. Na ukweli wote utazidika bora. Iko chakula kiishe. Kula hicho chakula chote. Shangazi. Ndio mwanangu. Karibu mwanangu. Asante wewe unapopata tabu hapo. Wewe tukwambia tukutafutia mfanyakazi na ukarudi. Unatamani sana ndio tufanye kazi. Lakini pesa zenyewe wanaanza kuunga. Hata kesho au leo mniletee tu mwanangu. Unadhani sipendi? Napenda vizuri tu. Anti hapo unasonia huruma wanao na mwenye huruma mfanyakazi. Kwa mambo atakayofanya bwana Gandi. Anga pesa. Pesa nyinyi wote wanangu nawapenda sana. Karibu ndani. Shangazi afikiri basi mkaaji mimi hapa tu. Nani ndani? Hapana mimi sikai sana anti. Kwa nini? Hapa mimi nyumbani nafikiri hata nikija na mpaka nikaribishe mimi ningekuwa nakuja. Una muda mwingi sana hujaingia huko ndani. Twende ndani bwana, twende kale. Kweli shangazi, unajua nimekuja na rafiki yangu hapo pa Kigali nimemwacha hapo mara moja. Kwa nikaona nije tu kusalimia mara moja na kufikishia tu ujumbe na maongezi. Basi ngoja nikachukue kitu. Hapana hapa tumie shangazi nini nikusumbue. Mwanangu. Kweli tena. Pumzika tu shangazi hapo. Tuongee kidogo tu mimi na. Hapana kaa. Wewe ndio unatakiwa upumzike hapo. Haya mwanangu. Niambie mwanangu. Safi hapa. Shwari. Shika. Marhaba. Mzima lakini. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Usalama upo. Upo. Sawa. Anti ndugu yangu mimi yupo. Hai. Simu sasa hivi anayo. Anao. Sasa kama simu anaye na mimi simu zangu apokei, message ajibu, tafsiri yake maana yake anachokifanya mwanao sikatamilia. Vipi? Simu yangu apokea nataka. Message ajibu. Ina maana na kama unaniambia simu anaye na umethibitisha simu anaye na anaye kweli, basi mwanao anachokifanya katamilia. Nini tu? Anti mimi sitaki kuongea na wewe. Shika. Shangazi ongea vizuri na gani? Hebu ongea vizuri, mimi asinizoee kwanza. Mbona sasa najisahau mazoea yamepitiliza. Mwambie asinizoee na mwambie sitaki matatizo.
Mimi nataka nikuulize, mna matatizo gani wewe na mwenzio? Shangazi, barua si hiyo. Ukisoma mama mwenyewe utaelewa nini ambacho anachokifanya mtoto. Wewe mwambie tu kwamba kakako kasema hataki matatizo na wewe. Shangazi, mimi nilikuwa. Yaani mwanangu yangu. Naam. Kama juzi nakwambia nataka kuongea na wewe. Hutaki kunisikiliza mwanangu. Jana nimekwambia nataka kuongea na wewe. Hutaki kunisikiliza. Naam shangazi, nakusikiliza. Mbona mwanangu umebadilika? Alafu hata sikutegemea mwanangu. Unajua mwanangu umebadilika sana. Yaani umebadilika sana mwanangu. Yaani nimebadilika, nimekuwaje? Wa blue, mweusi au mwekundu? Mwanangu, sio gani yule. Umebadilika mpaka kitabia. Tabia yako mwanangu sio hiyo unayojua wewe. Mimi watu wangu niliwalea kwa shida na raha. Kwa upendo mwingi, kwa dini nyingi. Yaani umebadilika mwanangu. Ukiingia umetoka. Nataka tuongee, umekuwa siku wa hofu kabisa. Hebu nisikilize shangazi. Yaani unaniweka njia panda. Sielewi, yani sijui, yani unaniambia nimebadilika, sijui nimekuwa na tabia mbovu. Yaani nimekuaje? Wewe mwenyewe ujione. Kama una tabia mbaya, ujione. Kwanza sasa hivi unanidharau. Sio yule ambaye tulikuwa tunakaa pamoja, tunakula pamoja. Tunaangalia sebeni TV wote. Tunaongea maneno mazuri 3 4 mimi na wewe. Sio yule. Kwa nini mwanangu? Kwa nini ubadilike? Hivi nisikia tu wewe ya kumpelekea pesa mke wa kaka yako. Hivi kuona wasichana wote hapa, pana wasichana wengi. Hata huko mjini ungeenda. Umeshindwa. Mchumba wa kaka yako wewe. Wewe pia unamtaka. Umekosa kuwa na adabu. Sasa shangazi, hapo baya uko wapi? Hivi kutaka kuoa mwanamke si ni jambo jema hilo? Yule si mwanamke tukana ameolewa. Haya ndo malezi niliyokulea wewe. Haya ndo malezi niliyokulea mimi. Mimi hapa kwenye moyo wangu yuko yeye. Mimi hapa hitaji langu ni yeye. Sasa kosa liko wapi shangazi? Yeye angekuletea mkwe na mimi nakuletea mkwe. Wewe kwa mwanamke mmoja. Sisi tuna maadili hayo. Tuna maadili hayo. Umekosa kuwa na busara mwanangu. Yule ni kaka yako. Yule ni kaka yako, anatabakiwa kuwa kaka yako tu. Shangazi, mimi sio libaya hapo. Wala kuna jambo lolote lile baya linatendeka katika hili. Mimi naona ni jambo ambalo unaenda kulifanya ni jambo sahihi. Sasa kama na wewe mtaki huyo mkwe, nitatafuta hata mashangazi wa hiari na watakuja kwenye harusi yangu, watakuja kusherehekea, watakula, watakunywa na nitamuoa tu. Hivyo umeshachanganyikiwa. Wewe kuwa na adabu. Au kuna vile unatumia? Sisi tuna maadili hayo. Tuna maadili hayo. Yaani unajidanganya. Mimi ndo shangazi yako. Mimi ndo ambaye nimekulea. Nimewaleeni nyinyi wote. Hiki ndo ambacho ulichokuwa unaniitia shangazi na unataka tuzungumze toka juzi, jana na mpaka leo.
Ndio hicho. Sawa, nimekuelewa. Hizo ndo dharau ninazokuambia mimi. Hizo ndo dharau ninazokuambia mimi kila siku. Wewe mtoto umeshabadilika. Na sielewi nani anakubadilisha. Nitajua tu. Hizo nyendo zako unazojivunia hizo, sasa hivi nitazijua. Na utakuja kwangu. Mimi ndo nimekulea wewe. Pumbavu wewe. Ina maana wewe, mimi nafanya kazi ya kuongea na wewe kila siku. Yanaingia huko yanatokea huko. Mimi nipokuja kukusaidia. Wewe unaanza kunididimiza? Sasa mimi ningechelewa, Ungejua hapa mimi ningekuaje? Si ungeniongezea matatizo mimi wewe? Akili yangu imefika mwisho. Sina cha kufanya.